pata katika njia pana. 2013 nilijipata kwa njia pana mahali nimejikuta tena. Mkikumbuka tulikuwa na by election. Mheshimiwa Kombo na Mheshimiwa Wetangula. Mimi nilikuwa New Ford Kenya. Nikajaribu kuhepa kufanya hiyo kampeni kwa sababu nilijua kama governor lazima nikue katikati kwa sababu wote watakuwa watu wangu ila atapita. Nikaenda ngambo, nikatembea lakini siku zikazisongi. Sasa nikasema nitafanya namna gani? Na huyu ni senator wangu ameteuliwa na mimi pia chama kimetoa another. Paka dakika ya mwisho wakanilazimisha nikaenda kwa kiwanja. Nikaenda nikasema mimi nasimama na kwa sababu ya chama nikasimama na Kombo. Unfortunately Wetangula akapita. You can imagine sasa hiyo maneno vile inaanza kukaa. Mimi ni governor na sasa yeye amepita. Sasa niko katika hiyo hali tena. Lakini niko kwa chama lakini nitaomba Mungu tena. Niko kwa chama ya Ford Kenya. Sasa mimi nitaangalia, unajua nilikuwa nasema ukienda kujisaidia lazima uangalie kama ni mwanaume upepo unaenda wapi. Bure unaweza kujiharibia nguo. Lakini tayari najua nimeanza kuona na Mungu anisaidie tuwe na senator ambaye tutashirikiana kwa kufanya kazi, the one that will fit in the shoes of Senator Moses Wetangula. Moses Wetangula sio mchezo. Mimi nimekuwa speaker and I can tell you not because he's here. He was a very articulate debater. And if you wanted to take a direction in that Senate, ukipatia Wetangula alikuwa anapeana direction vile mambo inaenda. Very, very articulate, very, very firm na ni mtu mzuri. Kwa hivyo tutakuja, tutatembea umumu, tukiomba kura, tuone vile tunaenda. Mimi nitaomba chini chini hivi, chini chini, chini chini, chini chini, chini chini. Lakini niko, nitafuela chini chini, lakini niko kwa chama ya Ford Kenya, isipokuwa, sasa mimi ni speaker, ni governor. Kwa hivyo kwa sababu ya muda, sisi tutakuja kuongea hapa mengi, tutakuleja kulosi ya maita. Nataka mnisaidie kuweka makofi pamoja.